mmoja, yani wewe peke yako. Ibada ambayo inaanza kwa mtu peke yake haiwezi kuwa na maendeleo na mapokeo. Ibada inaanza kwa mtu mmoja peke yake. Peke yake. Watu wote huyo mtu mwingi pekee ni watu walipanga peke yao. Nasikuwa mwanangu mwanangu. Walioanza peke yao na Mungu, hao ni wana udumu. Lakini ibada ya mkumbo, ya harambee, haiendelei mbele. Tufike mahali, tusaidie kila mtu awe na ibada ya peke yake kwanza. Kwanza peke yake na Mungu, ambako mtu haoni uko peke yake na Mungu, mkabale kwa peke yake na Mungu. Ibada ya hapa sana utapeli, na kujisabilisanya. Ibada ya peke yako na Mungu, ana kwa ana. Unaanzia wa mshu wako. Chuma ni mpako peke yako, unaanzia hapo. Unaanzia hapo. Utamdakaya nani kupetewa na Mungu, utamdakaya nani? Unaanzia ukweli pale peke yako na Mungu. So hapa. Peke yako na Mungu. Ana kwa ana. Utusaidia mtu wewe, kwa kibada kila siku, wasaidia. Hatimaye baadaye wewe peke yako na Mungu. Hata bila sisi kuendelea. Kuna ibada na kama yuko hai. Kama yuko hai. Kwa kifa, wanaacha ibada. Kwa ibada ya msingi kwa ibada. Haikuwa ibada ya binafsi mtu na Mungu wake. Nasoma siku moja kati ya Yakobo akakimbia. Akasema kwa sababu ya ibada inanga. Anaenda kwa Laba na sababu yake. Akatembea peke yake usiku. Mchana usiku akaingia kalala sehemu, akaona ndoto, akaona mama na mtazi toka amepaka juu kabisa. Hapo ni Mungu anaanza kumsaidia Yakobo peke yake, ambaye Mungu peke yake kivyake, ambaye Mungu kivyake, sio na Mungu wa Isaka au ni Mungu wa Yakobo. Sasa ambaye kibinafsi sasa na kwanza kuongea peke yake, sema hata bila shaka ilango kuna mbinguni. Akasema hali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ilango kuna mbinguni. Akaka ahadi, ikiwa Mungu huyu ndiye mtokea, utanisaidia nisafiri salama, niishi, nipate chakula na mavazi, na maisha niishi. Hakika na ahidi ya kwamba kila kitu ambacho utanegea ni Yakobo akuta mkipi nafsi peke yake, mtu ambaye ambapo Mungu peke yake anaweka hata Mungu peke yake. Hii hadi watu wawili na Mungu wake. Kwa nini? Ana kwa na Mungu. Wapenzi kuongea wapenzi wawili. Mwingine kaya hapa? Yaani Mungu ni mpenzi wako kwa wawili kuongea ndani ya rohoni. Naye kwa pia umwambie. Wawili tu. Ambeza wa, wataniunaje? Hapa ni wewe na Mungu. Hata pesa ushirikio ya harambe. Wewe na Mungu. Kikao. Ibada inaanza pale kwa mtu mmoja. Watoto wetu, watoto wetu wasaidie wafike siku moja kuzee Mungu ana kwa ana. Maana Mungu wa familia sio Mungu wa kudumu. Mungu wa mtu mmoja ana Mungu. Hata ile baridi namjua Mungu ni mwamini. Amen. Na Paul namjua ni mwamini. Namjua ni watu wamjue Mungu ni wamjue. Wamjue Mungu. Mungu wa baba ni wa muda tu. Mungu wa mama ndio akusaidie ufike mahali ujue Mungu kweli. Yaani mtu kama na mama ni Mungu wa muda akusaidie ufike mahali umpate Mungu wako wako binafsi. Usiku wewe Mungu wangu.